Tomochonero bimbiro beli ya botambi digo ya nyara koba kego teni na chinga kia basa na wigaba na inchi ya ubali ngino borobo nene wanyara koba wakorobe kana as chinsemo somo choyo na wanyana baba ndeni kwa wanyara koba kutikero chingo ma chinga kia banya nyimbo wababe teli liwa utumeka chitia gasi yaliko basebo rekania abange baba ni kwa wanyara koba wako ere sero kwa toko kiwa kwa basi kari baba teabuna e finance bile yu anena mono ni goe kumo nyanya somo wana inchi ukawaida na wigomo sae asiba bolide abange baba bunge anena mono balibale kuruwa sensi ya moye serikali koyekana na wanyabanya rakoba ko yakera ekoko ase bunge wono ni gobaterona ni gobaragendera monokoro bekano kuo koyikera banyarira ko bakonyora ricibu kuri wase serikali togotikana nayo herombe yaba saa ni gabakorokoro bekanako na somo chobo songa liko mrunga nilio ko gendera go konga kobage mana koboli ya murewensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ko kiania ebangwe kurusiwa asebinto ao no nyina boni go bamochiria babunge ko rwa sorongoro agusi ababeire bagosire finance bill askeri batebruna no ko gendera komenta egurbe go chiase aba Kenya Eric Maobe niganyara ko bakawikira na somo chobo songo nabona ni gabutwarga ndiyo robotiro ko bwatia senchera yo boikirana Tingaki abakenya bagendete gweso kiasi chinsemo AO imeyense iliwakora ukurubikana na kwamiriria mu rubiri bwo komentwa kwebanga chinsemo AO nikubono irumbe yabasai kuruwa se kaunti ya Kisi ya sumubaso bweli tukulia lero banyarako ba bagweso kiasi mubaromo nene abo asibagikire komento kwebanga chinsemo AO agintu batebirubuna ne gurubene ne gochia sebare ukwana na balike mangana somo chubosongo niko baragire biara gochia somo raiwense ya Kenya Dr. William Ruto asikilia bate birebuna niga taraikrania alia balire teira wetera somo rubelio o bottom up economic model. Leo tumekuja hapa kuungana na wakenya wenzetu kutoka sehemu zote za Kenya ambao wamesema ya kwamba wamechoka. Mheshimiwa Ruto, kutoka hapa Kisii, hapa ni capital roundabout penye ulikuja ukatuahidi ya kwamba utaanza na hawa vijana wa hapa chini. Hawa mama mboga, vijana wa boda boda hapa bottom. Na sasa hapa bottom wamesema ya kwamba wamechoka na wakati nilisema baba amekonda, walimu wamekonda, maskari wamekonda, watu walikataa. Hii message inaendea Ruto. Gashagwa venyuri nyanganya kina Sibarati walizu ulikuwa rafiki utanyimwa ndege. Wanyana bo ndigo boro kiryo goichana kwabo. Unanaseki ebango ekomentwa na kubolia abananchi gotena asobwamo. Na kubolia abarai bali baba choreta mabolio kubwateka namna nigo batara baikiraneria ali baba lirete ira. Why do we need to increase tax yet people are living poor life? Tufanya hivi sisi wananchi tuweze kushikana mikono na tujue haki yetu ni gani. Wakati shida inakuja ni sisi wa Kenya tunahangaika, wale wabunge wanaenda wanaturepresent vipi? Yena bo nigo babulege kurege tindi kuchia sabarai bali bachorire asekeria batebirebuna niko babire bagosire merubiri ya serikali yo komente bangucha saba na inchi nako tebuna niko bara chekonyora chinga kichinko mwa sobo choli bonne bori bosio bo mwaka bichiru bibere na mirongo bibere ne 5 ne bibere munda tuteza sisi wanyama mnakuja hapo mkiria mnataka uongozi tunawapea hiyo tunawachagua alafu mnaenda huko mbele mnaanza kututeza nye marizeni ndio mrudi huko tuwaone asense moyende niko bamboli murai wense Dr. William Ruto otegera ibiriro bya ba Kenya obagendete kwumekera lituko asogote babuna uchumi yense ya Kenya niko yabire nkongo iliyo kuba guswelia ubugima. Mheshimiwa Rais, sikiza watu wako, utakuja hapa tena kutuitisha hiyo kura. Hatutakupigia kura tena kama hautatusikiza. Kama wamama wamesema wamechoka, wasikize. Vijana wanasema wamechoka, wasikize. Kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. Power belongs to the people, yeah, and we are the people. Reporter ya Eta TV, Chenigonkuru kwa Eric Maube.